Waziri Mkuu Raila Odinga aliyeandamana na viongozi kadhaa wa chama cha ODM alikuwa huko Kwale kufungua ofisi ya chama cha ODM katika kaunti ya Kwale. Alikuwa tahadharisha wa Kenya dhidi ya kuhadaiwa na wagombeaji wa kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wengine walikuwa nasema hii katiba ni mbaya. Walikuwa wanaonyesha nyinyi red card. Mnajua? Ndio. Mnajua? Ndio. Wengine walikuwa ni wote melo. Mchana ni mjani, usiku ni yakuu. Mnajua vile vile? Hawa ni wale hawana imani na hii katiba mpya. Walikuwa wanaambia nyinyi hii katiba ikipita, mashamba litaenda. Sivyo? Ndio. Na hii katiba ikipita, ani wanawake watatoa mimba wa ovyo ovyo. Sivyo? Na hii katiba ikipita, vijana wataona wenyewe kwa wenyewe. Mwite hii porojo. Hiyo yote ilikuwa ni porojo ya kuchafusha nyoyo ya wananchi ili wapinge hii katiba. Mimi naomba kwa dhati, ule mtu ambaye amekuwa na msimamo Kenya hii, we have to look at the history of everybody. Kila mtu, tumchunguze. Kwa sababu Kenya hii si mahali ya kuchezea. Tunataka Kenya iendelee. Na mimi nasema bila uoga ya kwamba your man is Raila Amolo Odinga. Raila kadhalika alisema atafanya mazungumzo na wafuasi wa kundi haramu la Mombasa Republican Council ambalo limekuwa likitaka eneo la pwani lijitenge. Unakuta vijana wetu wengine wanafika mahali wanasema sisi hatuna haja ya Kenya. Nasema pwani si nini? Sisi Kenya. Mimi nasema hapa vijana si waende siku. Karibu sana. Viongozi wa chama cha Ford Kenya. Huko Bungoma, mkutano wa kisiasa uliwaleta pamoja viongozi wa chama cha ODM na Ford Kenya kwenye kile kilichotajwa na viongozi hao kuwa ushirikiano wa vyama hivyo viwili, huku uchaguzi mkuu ukibisha hodi. Vigogo wa ODM Kenya, Daktari Eseli Simiu, Moses Wetangula, Bifoli Wakoli, miongoni mwa wengine, walisema ushirikiano huo unanuiwa kuutoa uongozi wa serikali ijayo baada ya Rais Mwai Kibaki kung'atuka madarakani. Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani na tawala za mikoa Profesa George Saitoti alipeleka kampeni zake za kuwania urais huko Busia, alikuwa rai wenyeji kumuona kama kiongozi anayefaa kukirithi kiti cha urais baada ya Mwai Kibaki. Saitoti alikuwa akizungumza na jamii ya Wateso ambapo aliwaambia anayo maono mazuri ya kuipeleka Kenya mbele kimaendeleo. Frank Otieno, KTN, leo Jumapili.